Batabasa. Geopera alikumwea kona unopona. Geopera atempe mvula. Yafaka mno zwali inodi inoitwa kudali niweso kuna kihwa mpalatu basi kanyino inoviwao kuno udini kolima nyafaka ndiona nyafaka yakhona inotengeswa kulosha kama vinga inokutanga ngokudali niweso kungwalira mpalatu basi Leo una sajera kona. Chale be upolo au hi. Upolo ndri dilo takwana. Andi azura nanti hine. Anhali ndakwana ndakwana. Yei mapoali. Nalita kwa dapua atalo. Tupuye masoku kudakacha. Kutanya na chakocha.